kwanza zakatul fitr. Zakatul fitr yampasa kila muislamu. Hakuna tena muislamu isompasa zakatul fitr. Maneno ni kupata kilo kuzidi siku ya Idi. Kitu ambacho kwamba huna dharura nacho kitumia Idi. Leo alhamdulillah majumbani kuna makaseti, kuna masanduku ya nguo, kuna vitu vya anasa kadha kadha. Sasa kama huna pesa uuze baadhi ya zile anasa utoe zakatul fitr. Hutaki kuuza lakini ujue ni lazima ufanye namna upate pesa za kutoa zakatul fitr. Na zakatul fitr ni kitu kidogo. Wanazuoni wamekwamba ni kilo mbili na robo. Ninyi mkiwa ni watu 10 ni kilo 21 nini kutoka kilo 21 22 25 kilo 30 kwa maka ukatoa kilo 30 na ukipewa zakatul fitr waweza kutoa mtu amekuletea zakatul fitr ukishakabidhi waweza na wewe ukatoa na ulelepewa waweza kutoa hata zaweza kurejea kwako mara nyingine pia si vibaya na zakatul fitr utatolea wale ambao kwamba ni wajibu zaidi kuwapa chakula kwanza ni mtoto wako mdogo kula mdogo zaidi ni wajibu zaidi kuliko mkubwa kisha mpaka ufikie watoto wakubwa lakini alobalighi si lazima ila ikiwa umemfunga wewe mwambie kaa usome kaa utumikie kazi yangu kaa unaangalilie mali yangu pale ni wajibu umtolee lakini mtoto akaya starehe tu usiku ende mabarazani mchana ende alale nyumbani halorote ule hamo sabuni ule yule ambaye kwamba umemziwia kwa maslaha ima maslaha ya dini au maslaha ya dunia hapo ile ndio mtoto tamtolea na wazazi wako watolee zakatul fitr ikiwa hawana cha kutoa na mke wako lazima umtolee hata kama ni tajiri mke ni tajiri zaidi kuliko wewe ni maskini lakini mke babake ni fulani tajiri mkubwa usimwambie toa mwenyewe kwa sababu nyinyi matajiri lazima umtolee wewe Na zakatul fitr ni chakula kitumikacho sana katika mji. Ulamai wamependa tufuate madhhabi ya Abi Hanifa tutoe kima. Lakini kima ni chakula ambacho kama ni ghali kidogo, sio chakula rahisi kabisa. Usiende kutafuta chakula rahisi kabisa ukatoa toa chakula ambacho kwamba ni ghali, sio ghali, ni ghali. Fana ghali na ghali. Sio tafute mchele ule ghali kabisa, mchele tu. Ambo ni mchele, watu watumia kaida, utaweza kutoa kima chake. Na kima cha pendekeza zaidi, sababu utamstiri zaidi ule maskini. Usha kumtilia mkononi, senti mwenye atafanyia, atakunua kitoweo, atanunua, atakutimizia kupele haribika. Ukimpa mchele, atakwenda kuuza kwa rahisi, kwa sababu una haja ya pesa ye. Na jamaa kijua huyu una shida, wanampiga dharba kweli kweli. Mchele wa shilingi 2000, watanunua kwa shilingi 800 tu. Kwa sababu nini ule hana budi maskini hana la kufanya lakini ukimpa pesa mwenyewe atajua na zakatul fitr hazipelekwi mahala wapewa watu sababu mtume sallallahu alaihi wasallam sema agnuhum ani suali fi dhalika alyawm wa watoshelezeni wasiombe siku ile kisha kutoa zakatul fitr ndio kusaliwa idi na zakatul fitr unaweza kutoa tangu baada kuonekana mwezi kisha kusubutu mwezi ni lazima waanze kutoa zakatul fitr mpaka kabla salati leidi na ukitaka kutoa mapema waweza tangu mwanzo wa ramadhani hata leo kesho waweza kutoa kabisa maana sitaki mababa iko mimi unaweza lakini uzuri utoe baada ya kuonekana mwezi mpaka salati leidi ndio wakati wake kama hukutoa ni lazima utoe sababu somo yako yaangikwa baina ya mbingu na ardhi haipandishwi mpaka uitolee zakatul fitr zakatul fitr ndio kutahirisha somo yako litakuwa somo yako litakaa kisha itakurejezewa mwenyewe ile somo yako